Yes, yes. Eh, wadau wangu, mzigo wapa huu. Nipo Mbagala Chamazi hapa. Nipo Mbagala Chamazi, nyumba hapa inauzwa mdau wangu. Kuja kuonyesha mjengo hapa unauzwa bei poa kabisa mdau wangu. Inauzwa milioni 49 tu. Nyumba yetu ndio hapa hii. Inauzwa milioni 49 tu. Nyumba kali sana mdau wangu. Hii haya ndio mazingira nje. Na kuonyesha mazingira nje kisha naingia ndani. Kuna kuonyesha mazingira ndani ya fence na mazingira ndani ya nyumba. Twende kwa pamoja. Yes, na kuonyesha mazingira mtaa jinsi yalivyo. Mtaa wetu ndio hapa, mtaa wa Kishua. Mtaa wa Kishua kabisa, mtaa umejengeka vizuri, nyumba za kisasa tupu, yani sio mtaa uswahilini, sio mtaa uswazi kama unavyoona mdau wangu. Yes, twende kwa pamoja. Yes, niko ndani ya nyumba mdau wangu, niko ndani ya fence. Niko ndani ya fence, mzigo wetu ndio hapa. Kwa bei poa kabisa, milioni 43 tu. No, milioni 49, milioni 49. Nyumba iko Mbagala Chamazi hapa. Kama unavyoonekana mdau wangu, nyumba iko Mbagala Chamazi inauzwa bei poa kabisa, milioni 49 tu. Mwenyewe Kavulugwa mdau wangu. Nyumba si mchezo, nyumba kali sana kama unavyoonekana. Nyumba ya kisasa kabisa. Inapatikana kwa bei poa kabisa. Milioni 49 tu. Naona nyumba hii. Square meter 400 na dokumenti za mauziano ofisi serikali ya mtaa. Upimaji shirikishi unaendelea. Mbagala Chamazi hapa. Naona mzigo huu. Sehemu ya kuoshea vyombo hapo. Nyumba na maji na koka hapo. Yes. Huko kuna chumba kimoja na master bedroom. Chumba kimoja na choo. Chumba kimoja na choo. Hii ni balkoni ya huku. Wani, baraza wani. Hiki ni choo cha nje. Hiki ni choo cha pa. Hili jiko la nje. Choo cha nje kile kule. Hili ni jiko ili hapa. Ona mdau wangu, nyumba yetu ndio hapa. Naingia ndani sasa. Yes. Niko ndani ya nyumba, chumba cha kwanza hiki hapa. Kina choo ndani, nacho ni master bedroom. Kile pale ni chumba cha pili, nacho ni master bedroom. Hapa ni sitting room, hapa dining. Naona mzigo huu. Nyumba imetimia mdau wangu kwa bei poa kabisa, milioni 49 tu. Mbagala Chamazi hapa.